Yo, what's up guys, Nanya Tumbili TIV, Dania Celebrate, guys, thanks so much for the support so far, guys, the most wanted guy, like guys, manze, headache imenimaliza, manze, mkitisha u boys, manze, this amazing guys, this amazing youth, manze, he's doing an amazing work, kishash, kobash, I'm here with Lil Minor, manze, Lil Minor. Inakwaje bro? I go fit. You know I'm laughing because number one bro, I loved your skit before you introduced yourself into music. Yeah. Like Lil Minor. Is it Little Minor short of Little Minor? Just Minor. Guys, I'm here with Lil Minor finally, guys. Your prayers have been answered. I'm here with Lil Minor, man. Do you know? Wacha tu ni expose, let me expose NGC. NGC pia unipiga pressure sana. Nairobi gossip. Walinipiaga list ya wase watatu. Manze tunataka wase watatu. And the first one in the list is you. I already have you. The other person is very stubborn and is just in my neighborhood, manze. DJ Shitty. DJ Shitty from my house to DJ Shitty is a walking distance. Lakini uwezi record jama Nairobi gossip ndio huyu, you know, I want an interview. I want this guy to talk about his life. And finally bro, I never noticed you also, like guys, I don't want you to know where Lil Minor lives. Maybe as I was sure, but it's not far from where I live, manze. Big up sana, manze. Fit. Yeah, and manze, I'm very happy. I'm super happy to bro. Can you be back? Yeah, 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 happy. I'm serious. For real, you have a nice ride, bro. You have a nice ride. You know, pale kwa mitandao tunaonanga tu some sides of the vehicle, manze. But me, finally, I'm here inside. Manze, you have a nice ride, bro. Like, guys, have you had system? Who boys are making Dania Gari, man? I think your music system is more expensive than your ride. No. Okay, I just want to mean like Nikali, yani. Nikali, yeah. Li audio, go to Li audio. Li audio. Big up sana Li audio. Yep. Amazing ride. Umefanya maneno hapo. Kisikia mimi naongelea music, me love music. Kisikia naongelea music, man, it's lit. So bro, how are people? Been good, man. Actually. Yeah. Yeah. Yani uliacha wasema stress ya kishasha na ukakuja ukatulia behind the tent kidogo uangalie vile wanateseka naye. Tuangalie rada kwanza, sasa ikiwa ready, kishachoka na kishasha. Unaangucha ingine for like in how long? Ai! I don't know, kishasha is still like, it's still new, man, every time. Yeah, every time. Then the video, manze, let me say kudos, it's some like it's just out, it's not normal, yani the style ulifanyeo video, yani ni extra, it's the usual kind of video we are used to, like amazing. Then, you know, at first before you did Kishash, ulikunafanya music zenye, yani people are not taking you serious. Yeah. Unaimba like unaimba offbeat. It's your style, ama you are just having fun. You are serious, but you are talking to you. Welcome, sis. Have fun. That's video set as serious. So come on, we just studio sasa serious now. Yeah, it's too much, sasa.
but nilikubali manze. Me at first was nilisikia ngoma, I was like, hey, Lil Minor, ya miimba hii. Because me I was used to like go with that was great. So karibu ndani ya celebrate. Manze, I'm so grateful, manze. I know even my fans are so grateful. Happy here. Na katazago ni yaki chitaja maiko. Director, karibu, karibia sasa ushike tu. Lil Minor kidogo, tumchimbe kidogo. You know this show is so kind. Mm. We don't dig deep into sijui unadate nani. Sijui mbona uli mbakishash, you know. It's all about your ride. You speak for your ride, you know. So, tukianza. Ebu kwanza tuambie ni ride gani kwanza. This is a BMW 169 2014. Yeah, 2014. 2014. Mm. Mm-hmm. For how long have you been like owning it? So now it's like 5 months. 5 months, going to 6 months. Like, hey, ni katoi hivo. Katoi, kamtia mpia. Eh, bado ni kasafi, kama lisafi. You know, tulipatana na Lil Minor pale Naivas. Mm. Pale Naivasa. Mm-hmm. Hapo hivyo akiwa na anaipeperusha kidogo. Mm-hmm. Wait, I was like happy to see you manze ume keep nini, you know, sisi kama my youngies, mm-hmm. you know, kitambo, mm-hmm. the oldies manze ingekuwa I don't know how they took it, but to some point walikuwa naite kukionekana tu na dinga ni ya mzae. Yeah. Bado iko. Mm. Bado iko. Wewe wase usema gani ya mzae ama uko na kimama mahali? Kimama. Mzae, familia, dosi, hiyo vitu tu. Are you a rich kid? No. Where I come from, bro? Nah. Yeah. Ama you come from a rich family, but sasa wewe umejieka level yako fulani mahali. Mzae, I'm not from a rich family. From a humble background, like humble me. Humble background. Kifike peye kifika. Took a lot, so. The reason, number one reason I work hard, I don't want my kids to say that they came from a humble yeah, background. Same. You know, the word humble is humble, yeah? Mm-hmm. But ina translate yango into nini? Poverty. Poverty, yeah. Yeah. So for how much did you acquire this nice ride, bro? This was 1.45. Bro, na hizi ma of kizako, bro, ulishikaje dinga ya 1.45? Kutoa kiasi, mamangu katoa kiasi. Mm. Wow, guys. Yep. Mama zenu wanaweza watolea kiasi. After kutry kumambia. After a long time. Yeah, but you deserve it, bro. You deserve it. Ukiona mpaka mavea me come in, me chip in, bro. It means ye pia me accept your art. Yeah. She supports you a lot, even your grandparents. Yeah. Anakusupport sana ndo apie kwa mavida. Mm. Si pia tuko na ma grandies wafani lakini watakai kama nje. Hataki hiyo maneno. Watakaga tu ichezo kwa ground wa kuchekesha hapo chapa skits hapo chini ya maji lakini the moment unashaka menje hivi. Ndivyo. Anaanza kupiga dry jokes ndio isiende ndo usipost. This is awesome. Manzi. We amazing manzi. So guys, these are nice BM. Kwanza ni watu wa BMW, I realized you don't know the meaning, full meaning of BMW. Hebu nikupe challenge. What's the full meaning of BMW? Bravia Motorworks. Yeah? Bravia Motorworks. See, be my wife. Ay, Bravia Motorworks. Hiyo najua ulikuwa message sana bana. Aje sasa. Si ulijipanga tu nayo tu. Did you watch Jalango's episode? No, the only episode I watched was Masterpiece. Masterpiece. Kali. Masterpiece is my... unajua Masterpiece ni boy wangu akiwa mweusi bado. Malai? Yeah, kitambo sana. Shake your move. Yeah, Masterpiece was dark. Tell us what you did, Masterpiece. You know Masterpiece? Man. Masterpiece is like you. He started music akiwa mwiyangu. Yeah, ni. But for him, he was way young. Way young. Yeah. Yeah. Aki kupiga coffee, yeah. Mupe na long, yo. Sigi mpe na right, yo. Nice. Mm. So, Nakali. Oji unajua pia, it was like one of the most asked. Yako pia. Because people don't know. I don't know, you've done interviews. I haven't seen you in any interview. So far. So, guys were like, what are you manze tulete Lil Minor manze? So, watu wanaona napiga lazy, staki kuleta Lil Minor. They don't know I'm making efforts chini ya maji. Manze. Yeah. But finally, guys, we have Lil Minor here. Yeah.
So the system, let's talk about the system kidogo, the Lee sounds, Lee audio. For how much did you like pimp the modification to Kianza na sound? For the sound, 40k. Yeah. Wow. So yeah, but he did a good work. I can see. Manze design umeingia bro nika. Ebu guzisha kishash kidogo. Wasikie tu, kwa hiyo ndo najua hata ukini copyright. Kweli. Naweza kupigia simu. Unaona hapa tuko na Church Haven guys. Where will I get nani? Where will I get Shaggy? Amen. Yeah. But Kishash was, man, hey, that thing was big, man. It's still big. Yeah, guys. I barely even listen to this song. You don't, by the way, I understand because most people don't listen to themselves. Yeah, yeah. You know, one thing people have never understood up, or you want a quickie in an Uber chap chap. What do I get here, Nini? I understand your stuff. Sir. Quickie. Yeah. Kitu ya haraka. Kitu ya haraka haraka plan. Chap chap. Ya haraka haraka. So I was really like trying to, you know, yeah, play with words. And play with words, I yeah. I call it literally when you. Because there is Uber chap chap, and you, that's where you want the quickie. Yeah. That was nice one, eh? Yeah, but the man. Whole Nini play words is eco fresh, yeah, sana. So apart from the system, ni modification gun you made in your ride? Wrapping the car. Wrapping. Originally white. Wrapping. Oh, it's white. Ah. The logbook reads white. Yeah. Oh, nice. So guys, you can see upper engine. It's wrapped, direct to our show. They wrapped even the rims. Yeah, the rims. They were? They were painted. Oh, yeah. So, director, cool man. So, yeah, as you can see, this side, the director is still white. Yeah. But you wrap in the way, man. You wrap in a Kubali. Then Phantom Wrap. Phantom Wrap. No problem, you know, I also push for a rap company at a Star Taja Leo. Lie. Yeah. We're gonna balance. So Phantom, we go with Phantom guys for now, yeah? Mm-hmm. So guys, for good rapping, check out Phantom Rap. Yeah, yeah. So any other like modification you made? Equal intuition. Who? Intuition. Oh, Kinyambi. Oh, so you still wanna do that? Eh. Lakini najua inaenda sana na nini yako. Na your age group. Yeah, mbaya. Wow. Yeah, Kinyambi man. Kwanza yungeka nini. Attention. Are you like your car? You want to make it like attention seeker? But cause still ina seek attention to be yake hata bila Kinyambi. But come on, neza uze gari, you better take your stock. Okay. Filipo, Tunisia, yeah. Your prices appreciate. Oh, yeah. Yeah. So, did you have like pressure having this car from maybe fans? Ninini lifanya uka shikamoti 5 months ago? Kisha still gonga wane, because we gonga in like 2 weeks. Yeah. Prior to the release. It was big. Yeah. So still big. Yeah. Originally, we converted to Suzuki Swift. Ah. Yeah. Swift in dogo, bro. Ah, ilikuwa nimebambika. Oh, there is a Swift Nini Sport in yeah, Empire. Yeah, RS. RS, yeah. So, ilikuwa na Fuki. And of course, ilikuwa na Kia. Yeah, Swift. Saizu umebeba cash. Bro, that's smart. We don't carry your money everywhere. Yeah, in kama mayai, never carry your all eggs in one basket. Yes, exactly. Also, kaenda kuangalia na mangodi mamangu ndo kaenda kuangalia kwa kile gari la kafu. Swift. Nikashtuka kisi Swift to double the budget yetu. Yani mulienda Mombasa na doza BMW mnaenda kushika Swift. Suzuki. Originally kwa doza Suzuki.
I could have been done. Sino nasema, because you are already in Mombasa, yeah, na mkarudi na BM. Yeah. So you will want me to pang up for. But, as in, better as in Suzuki 1.1. Yeah. Alafu balance ni ya kupimp. Balance ni kupimp, sindio. But sasa suneza tafuta gani. Way better. Enya as in, ikona better stability hizo vitu. Yeah, yeah. 1.4 years uto hiyo mbaki. Kuna hata gari flani za sotatu manze lakini ni mbaya. Mbaya sana. Yeah. Sotatu mi unajua mi bora gari na songa. Yeah, alafu. Bora gari kuna songa. Oh, amazing, amazing, amazing. So, let me see your speed. The top speed, guys, is 260. 260. Mm. Mm-hmm. Are you a speed guy? Yes. Wow. Ebu tuambie usha lalisha ngapi so far? 220. 220? Bypass. Bypass gani? Southbound. Wee. Na hiyo saa hadi ya kukua na mdaya. Ah, magizani. Magizani. So, hey, drive safe. Yeah, so we had a friend, I know he was also in your circle, the guy who goes to speed up on Mombasa Road. He's resting in peace. Speed kills. Speed thrills, but kills. So would you love like to repeat the same speed again? Ama unataka uvunje record? I see. You have to judge me. You gonna tietemeka. Yeah, but it's a stable car. Yeah, it's a stable. I don't know. Is it going to be off camera or out of the boot? You talk about drinking and driving. Mm. I've never tasted alcohol in my life. Wawa. I'm gonna see si watu ka. Sisi uka tu walivi hivi. Like me guys never believe I've never tasted. Serious? Tasting. Watch hata. Mimi hata kubaya mse pombe. It's a taboo. Hata kumshiki nishikie kiasi. I don't. Walai. Yeah, hati nishikie. Me, I don't. Medi no nanga. Ay. Kasi kunyi mbona nikumune pombe. So. Yes. But you have friends in your circle. Yeah, friends in my circle drink, but you know. I am the responsible one. So. Yeah. When we are keep safe, we yeah. Take home, yeah. We shikia simu. Ah, zi. But ya simu, we ni shikia. But it's not home, yeah. Mele access. Mm. But it's not home. Tishash. Goma nyemi uimba tu ni kuimbia wasi. As in, venye, unana sasa kuli yangu, venye unana wasi. Nika gospel artist kuimba gospel na wajokoka. Exactly. So you've never taken ammo liacha? Never. Mi nasikianga unafanyanga kwe para. Maybe passive smoking. Yeah, passive nice sisi ni sana. Kuna boys anapiga moshi hapo puff puff. Utaki kumtoka filimbaya. So. Yes. But passive smokers sisi ndo tunasikiaga. Sisi ndo wenyewe sasa. Nasikia za kuzimeshika. Kila but paranoia. Nasema paranoia ndio utamu babani. Uongo. Ah, amazing. Ni sisi ngapi? 1600 cc. 1600. So figures that. Okay. 1.6 flani hapo. Do you feel the pinch of the fuel, the rise in price of the fuel? Man. Kama ulikuwa na kabao ina. Jawai. Domo bia mafuta ushaika ni ngapi? Yenye tu inajaza. Full tank ni 6K. We. Yako hii. 10K. Kwazi ni keka 5K ni half tank. Walai. We've actually nipiga 7K. Walai. 6. Na nikarudi na balance ya so 30.
The list to make me how much? A list. Punch. Kubaya. Isha ika 40. Eh? Si kameisha, tu so nakaikea 40 kakusukume hadi kwa station. Walai. Eh. Hakuna wa 40. Ah, walai, ikia 40 na zaidi kiasi. Eh? Asi, walai. Ukweli. Bro. Ni kitu kama 2 kilometers. Yeah. Unafaa uidrive siku moja. Nichapa zero mpaka ikaingia hizo vingine. Uone tunaendaje mtaa. Sasa utasikia. Lakini naweza kosa kurekodiwa. Alafu wase ujaji mse wanaenda kwanza wanaangalia kwanza kishashi umegonga views ngapi. Manzee ni domingi sana. Haya NGC. Lil Mine ameishu mafuta na ngome yake kona overtainment. I translate. Indian. So wacha tuingie muziki. Jeremy by the way jina yako. Yeah. This is the name you used to fanya nayo muziki. Mona Jeremy's iPhone. Yeah. So let me know the kind of music you play in your car. Because you look like some trap. Raps and wapi. Unataga msia chezi local. Wapi, Buddha. Mi hapa nikona mangoma kalikali. Nikona mamixa DJ Kalonji. Yeah. Baya, azini. Kaluonje. Kalonji. Nye biti yako, biti yako. Biti yako. Biti yako. California vitu mzuri mwendelea mbele. Hakuna chauzuni hapa furani tele. Mwamu sana mziki yangu bado ni jenge. Kona na kitaranta muzifanye ni cheke. Hey, yongo manzeu ni jenga mbaya. Kwa wale wanatudharao muzifanye tucheke manzeu. Nimeamuka na bado niko na ng'ombe, niko na nguvu kazi ile ng'ombe nyuo na mtaani. Majani. Tutachoka kuendelea na safari. Amazing, unapenda baba yao mbaya. Is he like your inspiration ama unasikiza tu because it's good music? I'm inspired by a lot of people, walai. Mwaso wa kitambo. Yashinzi. But you know hii ngoma ikitoka bro, ulikuwa ushazaliwa? Yeah? Umepata hii ngoma? So bidi yangu is older than you. Kwani how old are you? You don't talk about it? See, like, natura kifikira bidi yangu ilitokea lini? It was in 2000s, 2002. Bidi yangu, 2004. Ah. Aya wewe. 2004 na nyonya. But yeah. Yeah, but at least you are making big moves. Yeah. You know, na age doesn't matter. Yeah, because yeah, we've seen people, manze watu kama mimi, manze we are old, manze na bado like ni sawa. We thank God so far. Cha muhimu ni uhai. Uhai ndio sasa hiyo ndio muhimu. Yeah, so hebu niambie msanii mmoja huwezi kosa kucheza kwa dinga yako anytime. Siwezi kosa kucheza. Brooklyn Boys. Brooklyn Boys. Brooklyn Boys. Ni ma boys wako mbaya. Mbaya sana. Your favorite? My favorite art like the songs. Okay. Their songs. So far Jomito album yao by the way listen to East Bagalanda. Yeah, amazing. Yeah. Big shout out sana kwa hiyo album manzee ni kali wazimu. Catalyst. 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 Wazimu. Wazimu sana. So guys, muna watch na mimi majamaa. Hapo Catalyst. Unaona? Wazimu sana. So, msani mmoja tu manzee. Si ati uko na beef na yeye but you feel like kidogo I can't. Alo na jadi ni jana nilikuwa nafikiria nani siwezi. Kwani ulipiga homework? Ni hiyo part tu ndio nashindanga sasa ni msanii gani? Hata ni sioni sana. Sioni wala. Siwezi chukua kwa mbara mbamba. Mbara mbamba.
Yeah, baka jina ujui. Mbarambamba. Yeah, but he has an, he has good songs. Yeah. Ukitaka Mungu akubariki, bend this way. Bend this but way. But sasa imagine atuye ungo imagine. Yo unafaa ucheze kwa earphones. Hata mtu asikusikie. Yeah, sasa nisikia kiwacha. He's a madman. Madman, but hey. Hey, moves zake pia anacheki. Successful. Kila msio kwa gana leni yake flani. Leni yake tu, wee shimu tu. Mm. So unu huko na imbango mazako zingine off key. Na bado manzi unapata zina views kaa nini. Yeah. Kuna wasetu walikupendea hivyo tu yani bro. Fan base. Mm. Building a strong fan base in the foundation. Yeah, yeah. Break and after two ngoma hit, sayi seme mtuwe kiwana samanga. Yani msia kianza kumusikizu. Mm. Hadi mtuwe ngoma gani, yani tu mtasikizu. Yeah. Critics itakuwa but Yeah. Some guy in UG is called John Black. Mm-hmm. That guy yeye ni mbaga ni kama mtu anasiaga meme. Ako na fan base big. Jamaa ako na wiki day. Na ina hit. Bro, he can have views go watch John Black in Uganda. He's called the Ugandan Lil Wayne. Yeah. Yeah. No, as in the way he sings. Yani, seriously, as in literally anafanya hivyo. Yeah, he sings like that. Na yeah. Watu wanaelewa what he sings, watu wanadance, unapata paka dema na kupenda tu juu, like when if anwa John Black. Yani unamjua. Hiyo ni kali yena za. Yeah, bro, tell me one thing you don't like about your life. Unaona hii jina, BMW. Mm. Hizo mashida hii gari kona nani. Hizo mashida yani gari kuna mashida but naza unasema ma sensors yani tu azina siku moja itamua ikue mzuri. Mm. The worst thing imekufanyia ni nini? Kutoa moshi ya blue. Yeah. Unaitoa moshi ya BMW. Yeah. Shtuka bro sasa ni hiyo sasa. Mm. Naweka hizi mangoma. Yeah. Kila mtu anapita. Yeah. Tunakumbuka kulikuwa na msifu fulani hapo mdosi alikuwa anaweka pia ngoma yake kwa kile. Waweza anachuisha lingala kali sana. Mubaba anaekea mudota. Ah ni yake tu. Asindi ngoma zile tu like msi ataka kwa hiki tu. Eh sasa eh za ku control. Eh basi sasa. Akaniambia kijana yani man you know you are very irresponsible. Mm. Wewe unapeleka gari service. Hizo ni service naangalia kwa bibu lazima. Inatoa moshi na do umepeleka kwa mziki. Eh alafu naangalia engine oil nasema hiko. So tunaweka tena. Eh. So shida kumbe ilikuwa hiyo. Wewe the same thing you know this the I think the second the third BMW kwa celebrate. Mm-hmm. The first one was an X5 ya Bilimia. Mm-hmm. Guys go watch it. The second one was M5. Mm. M5. I'm going to M5. Guess who has an M5? Who else? Heavy J Baba. Yeah. Hey, you call Heavy J man. Yeah. M5. He has an M5. So, the problems in Umesema, he also say the problems. Like, them. BMW, masensa, manini, nini, kila kitu. Yani, problematic sana. But hii uzuri, hiyo pati ya sensa bado tuzegete kuhili. Bitu, engine chaka. Like hile M5 yake, everything is computerized. Sasa unaona ndio kitu kusuma BMW. Gari na nguruma. Si na nini mafuta, ama suneza nini. Ama uko sawa wewe. Unasikia hamna shida ya mafuta, hatuna shida ya mafuta wenzangu. Ipo shida. Yeah. Lakini lakini kwa wachache. Mm. The chosen few. Kweli sasa. Mm. Amazing. So guys, we wanna take a ride with Lil Minor aka Mr. Jeremy. Mr. Jeremy. Jeremy mwenyewe. I used to go to school with some guy anaitwa Jerry. Huyo jamaa alikuwa mtukozi mbaya. Big shout out to Jerry manzee wherever you are. Kuna time fulani alitaka attention ya wasi walisoma naye tukasikia rumors ati alidedi. Tulipatana naye hapo Gikosh manzee. Aki Hawk McLady. He's a good guy. Yeah. So guys, we are taking a ride with Mr. Jerry. Here, yeah. Lil Minor, Mr. Kishash. Mm, yeah. And I'm very happy guys we have
Lil Minor here, guys. Menipea pressure, so sijui pressure next thing ya nani. Shiti nilisha mkontrol. Shiti sasa. Some shitty guy, some shitty friend. Oh my god. Yeah. He's some, he's, you know, he's my, he's one of the, my friends, you know. Let me tell you something about Shiti out of celebrity kidogo. Shiti keje yake ya kwanza, na keje yangu ya kwanza, sema pati. Baby sita. Okay. So let me tell you something interesting about Shiti. The reason I love Shiti, Shiti is my good friend. Actually, we come from the same hood. Like me, I come from Naps. Nili kam nai 2013 when I was joining Kampo. That was my first time I'm coming to Nai. Shiti siji first time yake kam nai nilini, but he was coming for auditions at Chatting Shop. He used to go there for the auditions at Chatting Shop. So we ended up in the same apartment. Like nilika mwezi mzima ndo naona kumbe najua Shiti tanga hapa. We always meet out there, outside there, and ananiambia na Shiti there. Mimi unajua mimi msee usiku sako. Those days I'm hosting some gigs kwa clubs, nightclubs. Usiku niko club na host shows, na Eric, na Fred, na Jalango, na Wago, and other people. Then mchana niko Daru, niko Kampo. So mie siku analalaga. So mboka, mboka, mboka. So the moja na cheki, boy flani na kashiti. Unajua Shiti, akiangalia huko unaweza jua. Kuna vile nini. Haga yake ukaga shape fulani tu. Na height yake unajua mtu mfupi. Yeah. Mtu mfupi yake, mtu mkonde mfupi mwenye ako na haga anakaga mnono. So I'm like soon is Shiti huyu. So nikamuita those days baada ya Shiti. Anaitwa magazine. Magazine hata sasa imemzungua magazine. Shiti likamrudi je Shiti kama after he joined the magazine kutoka magazine was alikuwa anaishi karibu na kambi ya jeshi. Magazine, so that magazine. Okay. So we go and magazine. So this guy, manze, we used to stay in the same apartment. I look at a mattress, plenty of blue. I look at a mattress, ya blue is the identity, but imeshaisha. Yeah, I look at na lalala kwa floor, na stuff. Like them, manze, na shindua 2014, 2015. Ujamaa na kunia. Iyo time kusa ndo gas is imenge. Ukiwa na gas kwa kedi yako na singuru yako, wait na chini. Ujamaa better than na stuff. Story for another day, guys. Shiti is coming up. Big up, Sana is my brother. We always talk like every day. Yeah, he's such a Shiti star still. Yeah. Nick, you can play. Adi and Ezra are there for me. Yeah. 2017. Kisha Market Price of 2017. Yeah. Then I can text him last year. I can reply. How did you feel? Bila legit. Wow. Yeah. Una screenshot to make a car profile picture. Amazing guy. Yeah, so celebrate is also just a show to have fun, to share stories, but it's a ride, man. You know, iko hivyo. So, watch out to bebo in Kishash, Mr. Kishash. He to make a mwenye. Bro, Kwanza, before you start your car, did you go to a driving school? Amo eni mso experience to mjifunza na maride za wazai? Hauna license? Nikona tu. Kona yeah, ID? US. Okay. Wait, guys, this guy has a DL ya nini? Ya wacha tu washo. So, ume drive US? Eh? New Mexico, guys. Mpaka ka smile hapo manzi kwa DL. Kwani huku hivi mnapewa kwa DL na nini ya ukiwa how old? 16. So you got your DL ukiwa 16? No. Before? 17. Ukiwa 17? But sasa hii ni permit. Ikatiwa. Under 21. Oh, so whenever you release this, hapa Kenya wanaku? Oh, hapa Kenya, it's valid. Oh, it's valid? Mm-hmm. Okay, mimi nilishapita hiyo age, otherwise ninge nini. So, ujafika 21 bado? Yep. Yeah, man. Kijana ambaye anaendesha magari pale Marekani, tuko naye hapa ndani leo ya celebrate. Kijana ambaye ameendesha gari za site. You have a car in US? No, it's me. Oh, ya madhe iko US? Yeah, so, umeikimbia kimbia nao kidogo? No.
Manze, I'm happy for you, manze. Uko naishi US wapi? New Mexico. Sasa. New Mexico. Yeah. There's a state called New Mexico. State called New Mexico. Me, I was ishiing in Massachusetts. Massachusetts in Boston. Yes. In a hood called Lawrence. You know Lawrence in Massachusetts? Yeah, in Boston. Nikama runda, nikama runda ya huko. Nikama runda sasa huko. Yeah, yeah, yeah. New Mexico sasa ni kasi kama United States. Ah, we kwenda. I swear. By the way, okay, by the way, I real cause. Siko karibu na Mexico, you know Mexico is like a some dry. I've never been. Oh, yeah. Then Texas is also dry. Yeah. So guys, mi pia nimeishi America kidogo. I've lived in America for 7 months. Kweli? Yeah, na nikikupea story utadhani nimeishi kwa milele, I was born there. I can even tell you the accent. Oh, no. The accent nimepata tu hapa tu nilijit. Bro, nimejitayarisha na hii accent ndo nikuinterview. Ai. Manze sijadoze manze. Like was in the, okay, like, tumbili, do it again. Do it again. You are going to meet your man now. Yeah. So, you're all right? All right? Okay, almost. You are almost there, tumbili. Go there. So, nice. Yeah, nice, manze. So, you have like dual citizenship? No, not yet. But you were born there. You were born in the US. Madare. Madare North. So where when you are me Bahamba. Nasema bahati for MP. How do you feel now vile anafanywa hizi mambo mbwe zote? I don't know, man. I feel like you should just need switching to politics. You know, you cannot do something for forever. You can't do music forever. Yeah. So you have to switch. Yeah, for mapema. You switch lanes mapema. Like if you want to overtake kidogo, ufikia gitu nyuma yao jamaa ndio una overtake. Like ukiwa nyuma nini unajitayarisha. Wonge ingia politics kwa sababu. Let me tell you, I've never voted. And I think the only reason I'm gonna vote is because of one person. And that's the only person mwenye alifanya nenda kuvote. The fifth mgani, do you have the fifth? Ooh, the fifth, unajua hani wajakoya. No man, nime, Mi ni jalango anafanya nenda kuvote. Walai? Only jalango, mi naenda pale. Nenda tu pale, ni vote jalango ni anda mount. Izo tiketi zingine staki. No staki. Wajakoya is making a lot of sense, but in the wrong stuff. Nini. Angekuwa anatuongelea vile atashukisha bei ya unga, vile atafanya infrastructure and stuff. Yeah, that's true. Najua yetu ni hype tu ya my youth peke. Yeah. But hakuna action to. Yeah. What if he ni manifesto ile uongo? For him, I think he's just having fun, he's not serious. Kwa sababu, can you imagine we having a president who is really, really supporting weed? You ni kuharibu society to some point. Because Kenyans wapigi wajakoya kura ama hype. Because ati anaenda ku ati tutakuwa tunauza bangi na to make dough to nini. They are hyping it so that they can smoke it. Lazima pia kishashikwe anthem. By the way, unaweza reach out ki we wajakoya. We can tune in ngoma manze ikufit. Poa, poa. I declined to. But nimekataa hizo vitu za makampuni. Ile sauma le Rao. Rao. Alafu sema zi. Bro. Unapata pake. Spinagi. Politics, bro. But the other brother of yours is nini? Ameingia politics. Mentimio. Trio. Yeah, shout out to him. Yeah, anafanya kitu yake, bro. Mm. Kama ungeleta, kama ungeniambia the most. Ungesema sawa. Kwani alikuja na budget ya chini sana. Hapo ni sure di budget, atakufika di kwa budget. Ni sure tu wewe interested in nini? Tremor is doing his thing by the way. Yeah. Shout out to Bada na lipa school fees. Why? Purchase land use. Eh, man, a big shout out. Why hivyo buda? Zoza hivyo. But hatuna haraka. Tuko pale. So tuko hapa na dereva Lil Minor. No, mi ni msewa. Sasa, like, mi si ati ni mbwembo ya manini. Like, automatically I drive with my right hand. Yes. Right hand, ama iki nini na left. Okay. Nona,
like most of the time sijuagi kushikati hivi sijui like concentration yangu at least lazima niko na hii mkono ya because sometimes okay guys wacha tuachie hiyo story hapo but do your thing hata heavy j sijui mbona BMW mna reason same Jalango also talked about holding nini no alai he talked about it BMW watu wangu wa BMW okay let's ride guys now wacha tuone watu wa America vile wanza gari yeah we do this guys naona ulikuwa vasha mbaya ulikuwa all access mbaya only vitu tulikosa sisi all days bro all days connection Kenya ni connection tu Jeremiah wewe ni Jeremiah ai ni Jeremiah Jere tukua papa na Jere na yeye ndio Dere ai twende unajua naweza anza kuimba bro nimetoa ngoma ya nini ni juzi ama jana By the way, I do parodies. I've done parodies. Hata nilifanya ya... I did a parody ya shiti. Ya gidi gidi. Which I did shiti, shiti, shiti. Koi, koi, koi. Una, kili. Koi, koi, koi. Yani 150. Koi, koi, koi. Yeah. So... I remember I used to watch nini parodies. By the way, I'm a big fan. I'm a big fan. Then jana nimetoa ya... Ya kata simu. Kata simu, kata simu, tupo site. Kata simu, kata simu, tupo site. Kata simu, kata simu, tupo site. Weni hosana, saka hosana. Hata saka aja. Ana degree, but ana saka aja. Ale ni kujinais tu mani. Yani jamani. Umetoka jamani. Nambono uja jamani. Yani jamani. Kata simu, ama ni jam yani. Kweli kali hiyo. Maze natamani kolabo na wewe sasa maze. Naona umenikubali. Tutaingia booth very soon. Very very soon. So guys we go. Kata simu tupo site. Yo, so tuko hapa na mzee Lil Minor, dereva mwenyewe. Dereva Jere, Dere Jere. Dere Jere. We noma sana. Yeah. So bro, we kama mse ume drive US bro hebu tuambie what are the, some of the wrong things that like we are better off compared to US like rules za barabara speed limit yao unaambia ucheze 40 speed limit eh na barabara ni barabara iko clear highest ni kama 75 so you can't drive beyond 75 Well, unajua sasa tuna consider kama americano. Sasa mimi ni mweusi so unacheki ati ni. Are you on black? Nyamwe ati nianze ati acha nipitishe 75 tuone kenye watafanya. So na bite tu. But I hear some huko the sensors ziko design ya when you break a rule inakata automatically then unaenda tu inakata kwa bank account yako direct hizo ma tickets so unzapata hata ufike huko maybe umelipwa mshahara lakini uko na deni ya wasa wa barabara because washakata enough yeah, good idea. We noma sana yeah. Have you tried the expressway yes how many times how was the experience like comfortable times lakini but experience is lovely hadi siendeshangi mbio juu You just want unataka kutoka unaangalia tu yani tu unaangalia ni walai Kenya inaweza kuwa hivi kumbe hivyo tu mdogo starabu yake yani do you think the charges are worth it I really think it's friendly to be honest yeah you come on mse yote kuna gari unaweza afford hiyo 3 so fulani okay so iko fit ama wewe ni wazile unajua There are even people who are arguing that it should be free. Wanna try to kulipa deni, so. Oh. Na itabidi ukoparate tu. Ingeenda ikuwe free kwani. But sasa imagine ingekuwa free, ingekuwa jam nyingine. Oh yeah, true. So mtu anaingia tu vile anataka. Anaingia tu
labda accidents ingekuwa more than easy tunaona. Uliona accident flani hiyo Mlolongo? Yeah, Mlolongo, I saw it, man. And you know the funny thing, guys, is I passed there because ilikuwa that day, that it was on Sunday, the same day we were coming from Naivasha. I was with you on Sunday. Yeah. So that night nilipita hapo saa kitu saa 5 hivi. The everything was already repaired. Walai. Yeah, kila kitu ilikuwa imerudi form. Because me nilipita hapo, I was curious. Nilitaka nione. At least I record the damage with my own phone. Manzi nikapigwa bombshell. Napata kila kitu iko fresh. Nasema hawa China hawa mambo yao mbaya. Mambo yao ni faster. Yeah. So bro, hebu niambie, maybe you have like a bad experience with a mechanic. Tuseme maybe aniambie shida juu. Maybe nikisinkisho hiyo shida ya moshi. Yeah. Niambie maybe ananiambia shida ni spark plugs. Yeah. So no spark plugs. Expensive. Yeah. Tena bado narudi home. Yeah. Shida ndio hiyo tena. So nikaenda kwa mse kodi ya bima. Chochochochwa nini. But yetu ndio only problem I had with the mechanic. Oh. Mm. But ukiwa na shida ya na mechanic wale, unajua kuna ma mechanic wanaweza kukudanganya. Mm. Lakini tuko na jamaa anaitwa Mzee Ogada. Unajisikia Mzee Ogada? Mzee Ogada ni mtu mdiambo. Kweli? Jamaa ambaye ameaminika ile M5 ya nani ya IVJ ni anaishughulikianga ikileta kinyoriro. Ni anashughulikia range ya rais wa comedy, Eric Omondi, yule ambayo tunamtoa. Jamaa baada ya shughulika na gari ya Eve Mongai. Na magari kadhaa za waheshimiwa. Mzee Tumbili hapo ukiangalia pale Subaru ikileta shida kama see, I showed you the nini, the dent nitoka nayo nini. But sasa hebu endu iangalie uone. Ujaangalia hata. Ukiangalia tu huwezi notice that ilikuwa na dent hapo. Ni Mzee Ogada mambo yake. Shout out to you Mzee Ogada. Yeah, ako pale Ndemi Road anaitwa King Rovers. Kweli. Yeah, amazing guy. Yeah, so bro, let me know one thing, siwezi kosa kwa gari yako at any given time. One thing, dude. Pesa za expressway ni? Expressway is a change. Oh, Nivea. Yeah. That's a, like a lip balm. Lip balm, bro. Essential. Yeah. Salvage. Salvage. It's a Dior. And tissue. Ya nini? Wakati wa haja. Unasema hii dinga ilikuwa ilisumbua sana nini? Ile dinga hiyo. Ilisumbua sana Naivasha. Hiyo. Ya ni akite ya muhindi fulani hata inakuwa na dem, lakini hiyo day ilikuwa na ndume. Ni wahindi hapo mtaani. Unajua wahindi huishi Keja wengi. Wana share vitu. So unasema tu fuel. Sasa. Acha tuone tunaekewa ngapi hapa na mzee. Wale bana. Jeremiah. Gari nagonga kota sasa hivi. Hiyo ni risk. Niaje? Taone. Hey, Buddha. Is it for the screen ama umeamua tukututisha hapa tu yani? Sasa, juna na mali after hii. So, Thaune, mi kitambo, before Naivasha, the last time lieka Thaune ni kitambo sana. I think nani Kibaki was still the president. Rest in peace Kibaki alive. Yeah? Rest in peace Kibaki. Yeah, mzee ubako, alikuwa asha choka, wacha mzee anini, apumzike kubaf. So, you have the lip balm, you have the tissue, you have the perfume ray. Wow. Hapo kando yako kuna sanitizer. Kuna? Sanitizer. Majamaa hapo kuna sanitizer hapa. You sanitize a lot. Yeah. Sanitizing ni muhimu. Ama hii ni, yeah, it's a sanitizer, yeah. Guys. Kitambo ni sanitize manzi. Mm-hmm. Unajua vile walitoa watu. Yeah. Mano wamerudisha, umesema enye we mask up. Very important guys, mask up guys. Very. Hii stuff ni real. Kweli. Ni real. Si ndo tunadecide kaa inaenda ama inarudi. So, bro, hebu niambie one female artist you love to ride with. Nikita.
Nikita Kering. Hey. You have something with her? No. Why do people think I have something with her? You know that. Kila saa. Jerea, Rada, Nikita, squeeze mbona mungi angi. You still talk? Yeah. Like never before. Mm-hmm. Nikita Kering unahitajika hapa, but I think usha ride na ye before. Zai, nilimwambianga kuna saa ilikuwa tunaenda dinner. Oh, you went to... Nikitambo though, like, but a friendly dinner. Oh, mm. Wewe. Eh. 4,000. After 4,000 saa ini lita ngapi? 25 liters. So ina kusukuma inategemea na movements zako za yeah. Before. Mm. Amazing, amazing, amazing. Yeah, at least imeshiba. Iko imeenda and you know it was half tank sasa ime almost full. Wewe uko sawa bana. So watu pesa za kishasha hapo zimeweka ngatama jamaa. Pesa zenyu ndio furaha yetu. Yeah. Mwendelea ku vibe na kishash manze. That nini manze is huge man. Okay. Yeah. So bu niambie msanii mmoja uwezi beba kwa gari yako bro. Chezi. Yeah. Not because that uko na beef na yeye ama maybe hata kama uko na beef na yeye mtaje tu. Sema vile pole. Zinatelewa na kwenda. Buda mimi ndio nakwambia buda. Mercedes ndio kitu. Yeah, but Willipole anaishi inside. Yeah, he stays with master wote wanaishi huko. Kaa wote. Yeah, I know his hood pale nyuma ya nini. Wacha nisiambie watu wataenda ku search. Watamngojea hapo kwa hiyo jang. Kweli. Yeah. But shout out to Willipole. Yeah, he's an amazing guy. Amazing man. Very hard working. Careful. Yeah. Yani you know those people who so hard working mpaka anachukiwa. Ah, inakwanga hivyo bro. Kama au kama uchukii hakuna kitu tunafanya. I think he should come up with a reality show called Everybody Hates Willy. Willy. Ama Pose, Everybody Hates Pose. By the way, naza dai. He are Showmax. Yeah, it's a Showmax. Kwani. Yeah. Everybody Hates Chris made those guys so. Yeah. Amazing. So guys, we are back. I'm riding here with Mzee Jere. Jere dere. Yeah. Aje kujita hivyo. Yeah. Anza kujita hivyo. Aje. Dere jere. Ama DR. Ndio hiyo sasa. Eh, good man looking good in DR. Mhm. Anajibamba ni dem, nimeelewa tu hao wanawake bwana. Anaweza kwa hapo hivyo anaweza kuuma na aanze kulia. Lakini nimekuuma. Nisame. Hey, lakini ukiumanga madamu, ushaiuma mtu? Na ushaiumwa? What happened? Kwa naendesha nilipa rafiki yangu kwa mwanamse wanduthi. Hey, wasi wanduthi nani hatari. Anakupigaga dentu wazimu na anaenda. Unajua they are flexible. Yeah, so anahipa tuwe. Lakini ukimuonga? Hai. Simama hapo. Yeah. Hata kuambiangi, bro, they are fellows are always around. Yeah. Unastukia tuwe mekusa around hapo. Aishi pia tu pia si gari tungekuwa tumeinite hiyo. Eh. Unaweza toka tu uchwaka dambaya. Bro hebu niambie you have that ka dream cup moja fulani yenye unasemanga mika jere hapo ni do ikiingia poa yani. Eh, mboka ikijipa fresh vile na dai. This is the vehicle I want. C200 Mercedes 2015 bwana. C200 2015. Sini moja nani alikuwa nayo hii amebadilisha juzi. Mashmwana. Ako nayo? Yeah. The one go watch his celebrate. I think it's the one. So. Yeah. C200 AMG. Acha na hadi AMG. Lakini pesa sasa ikikuja sawa AMG kwa ni kesho. AMG. Wazimu. Usha Google ni kama mangapi? 3.3 meter 4. Yo, wacha tuwa project next, we support, we skume vizuri, magigs, nini. Yani yo lazima kabla atujafunga mwaka. Kweli, inshallah. Kabla atujafunga mwaka majamaa, Lil akitoa hiyo ngoma, and I'm very sure it's going to be even bigger than Kishash. Unaona?
We are going to have that one. Kweli. Na mimi ukienda kwa yard bro nipigie hiyo siku jioni. Mm. Twende kwa yard I capture the moments. Mm, ndio hiyo sasa na your reaction and stuff for celebrate. Yeah. Si ndio? Hapo ma December. Madek. Madek. Madek hapo na Christmas tunapiga nao dunda. Haya basi. Tunavuka nao mwaka. Mshasikia sasa. Ndio hivyo. Mm. Official ndani ya celebrate. Unaendanga ushagoma sasa. Zi. Mimi hocha wasee wanijui. Walai. Ai. Wasee wanijui hocha. Mi maybe nifike tu hapo mtaani Nax hapo nani na nipige kona nirudi. Mm. Yeah. Oh, enough. Eh. Mimi ni issue shago. Ocha dinga ya nini? Sitaki nikuuliza ocha kwenu. Mm. Wasa wanaanza kupiga hesabu ng'ombe zitatolewa wapi? Uh-huh. Magaldem. Unajua magaldem wanakukufia sana hizi streets. I appreciate it. Yeah. Nashukuru sana. Eh. Mm, kuna sali kwa mwaga. Mpaka sasa hivi mwaga. Ya ki, wewe sasa hii ni kishai. Kishai kwa bash bana. Kishai kwa bash. Mm. So umeanza kupigiwa na clients. Mhm. So bro, ride ya nani huku nice tu sana yani. Naza list wingi. Eh, number 1. Mhm. Calligraph. Kali. Willy Paul. Pose. Masterpiece. Masterpiece. Mungai Eve pia kinikali. Mungai Eve. The nini. The Crown. Yeah. Malizia number 5. Joe Mufalume. Mm-hmm. The unajua nani yako na gari flani exclusive. Mm-hmm. Joe. Mm-hmm. So you talking about the Alphard. Achana hiyo ingine. The other one yake nini. Exclusive. Yeah. Guys. Joe Mufalume ako na ride ingine wazimu. Ingine ni yako hustle. Mm-hmm. Mm. Big up sana. Mm-hmm. So bro, ebu niambie tukimalizia, I want you to propose one person that you want us to feature next kwa celebrate and you're gonna call him or her. Msi hatuja feature bado. Msi hatuja feature. Eh. Mwenye kuna ndai, Miss G, unajua sijui yu maselebu wengi ya kuna mandai. Wengi, master wengi, kama uko na ndaye bro. Sasa imagine wale wengine. Yeah. Clean boys pia by the way. Lakini hawa wanapendanga sana manduthi zile. So unajua ni madrilla so wanapenda ile ya kuimba. So tunaweza waleta na hiyo nduthi. Yeah, hii inaweza die. By the way nduthi, watu wameitisha nduthi sana. Yeah. Watu wameitisha nduthi and by the way nduthi ina come. Big up sana more spice, nduthi ina come. Iko ready, already shot. It's ni mimi tu nime sijaiwekelea bado. Mm, yeah, so. Boys amepiga mastance wazimu sana pale. We're gonna be dropping it guys kwa sababu this is a big show majama. Yeah, okay. So Brooklyn, we call them Bye, yeah, boys. You have any contact? Yeah. Yeah, we can holler at them. Wacha tu pige stop hapo kidogo tu. Tuwapigie. They come through. Wakam na ma ride mbaya hizo mamandu manduthi gang. Mm, ndio sasa. Yeah. Amazing, inaza, amazing. Inaza. So guys, we going to be calling Brooklyn, one of the guys. Watuambie if they are coming kwa celebrate. Ama Z. Acha Jerea wa call hapa. DJ Dere Jere. Yeah. Yeah, but your car is comfortable, man. Mesikia. Yeah, iko comfy sana, man. Ushai beba dema kakatalia pandani? Asi. Sikongia dema. Yeah? Sikongia dema dema. We, Edzi. Nyambe rada uko? Niko mtani, man. Oh, cheki, kuna hii staff ya Celebride. Na wana kuulizia Sarada. Anataraja natakite nini. Kutika hadisi, mneza tuwa zile masenke, hizo vitu zote. Na zina uliza, natata. Nani hao? Maybe ubonge na hao. Maybe ubonge na hao. Sinazawa Big man. Abu ni chakinda. Rada. Ni aje?
Unabonga na tumbili hapa. Tumbili ni comedian flani hapa hivi anajikaza kaza. Content creator. So kuna show. Kuna show napiga hapa. Inaitwa Celebrite. So Celebrite ni show kaka sai tuko live already, tunapiga little interview hapa na ride yake. So I suggest mu come through. Oh, sawa sawa manzi, acha nitachukua contact alafu tutachapiana, si ndio? Ndio mwambie atakupa namba yangu. Wazi, nashukuru sana bro manzi. Manzi, kumbe ubonga vile uimba. Si ndio. Manzi, nimesikiliza album wazimu sana. Shukrani. Shout out kwa gang. Kweli. Wazi. Ndio. Sawa, wewe tabonga basi mnisa. Jere, kuna kitu umefanya hapo. Hebu ifulize tena. Guys, this car pick up yake kwaje? Ni vile kuna pro box hapa mbele otherwise. Manzi. How is the pickup? Pickup ni kali. Inakurusha. Manzi. Wazimu sana, wazimu. So guys, shukran sana, we've had a good time with Lil Minor, aka Mr. Jere. Yeah. Dere Jere. Wazim sana manze, we've had a good time guys. We're gonna be bringing Brooklyn guys. Tutaingia Buruku hivi. Tuwaletere. Ambia the worst thing ushaibeba kwa idinga bro. The worst thing. Kitu mbaya sana ushaibeba kwa igari yenye una feel tu. Ngishikwa nikikuwa mbaya. Maybe manguai za mabwezo wangu. Manguai makishashi. Unasema zikuwa zako. Zangu za mabwezo. We mabwezo wa lilu manze, mwache kuingia kwa dinga na mashashi manze. Mutaingiza boyzi kwa noma man. Angalia usayo boy manze, angalia. Siye manze kishashi azikuwa zake. Kitu mbaya sana isha yupo ndani ya gari yako. Kitu mbaya. Maybe machakula kumwagika. Ni wao walikuwa na dishi. Ama passengers. Passenger tu ama uchafu tu. Ndio kitu ufala ishafanyika. Okay. Sawa. So next tumesema tunaingia C200. Yes. So guys, shukran sana and watch out for get ready. I want you to talk to someone out there. Mwenye just someone, maybe your fans, wasani, wakona pressure ya kushika moti. Wanta kuwa kali ilmaino na shinda. Hey, manze, si tumekuwa kwa inda, manze, for over 20 years, 10 years, manze. Atu ride dinga bigi kaya lil, manze. So, just talk to someone out there. Pressure. Usuwai nini pressure social media. Usifoka sana. Mi, maybe hadi hii gari na chaki siku nwazi ni mimi pesa angu hivyo. Saidiana na mama angu. Na plus hadi msemu mbi ya kwa industry 20 years. Maybe sayo unafaa kufikiria kuhusu investing. Maybe uo ni mzee kuniliko, kuna mto hini, nini. So dhani gari nafaa kuwa priority sayo. Yeah. Sayo maybe upigi tu mabizi zako, shughuli zako. Itajipa hadi utapata gari better than hii. Amazing. So yeah, alafu kwenye wako kaa wanadai kuwa kaa mimi nini. Wea fanya tu stuff yako tu. And believe in God, jo, that's the only thing. Yeah, true, yeah, didn't really keep. Amazing. Yeah, man. Yeah, great, guys. So, umesikia manze, God won. Izo zingine zitakam. Zitakam. Sindo hivo. DJ Kalonje is calling. Kalonje ni family friend wangu. Family. Amazing. I'm gonna call him in a few nijue form yake ni giani. Yeah, man. So bro, manze, shukran sana for your time, manze. I don't take it for granted. Ndo hizo kama kawaida mnaona kazi ya lipba manjama. Kwa msafi, man.
Wasema usafi. Cleanliness is next to godliness, majamaa. So we are out, guys. Big shout out sana kwa Lil Minor. Mwende hapo kwa channel yake. Tusukume tuendelee kupiga kishash. Ni ngoma tu majamaa, tusitumie hizi vitu. Ama unasemaje? Hivyo sasa, ushasema. Shukrani sana bro. Manze, good time. Kweli kweli.